Mchezaji pia ambaye ameingia kwenye tuzo za kiungo bora kwenye timu 2021-22. Anaruhusiwa kucheza Yannick. Wow! Kamtupa nzuri sana. Yannick Litombo Bangalaki iweka upande wa kulia. Mkwaju wake wa kwanza penalty. Safi kabisa. Wow! Utulivu wa kutosha na akachagua wapi mpira uende. Umeenda kukaa. Ambayo inatoa kujiamini kwa watu wako. Alifunga penalty yake Amani. Ni Peter Kiata dhidi ya Jiji Diara. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalty ya kwanza ya Wagosi Okaya Coastal Union. Peter Kiata mchezaji ambaye alianza msimu kama naodha akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Jiji Diara, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa African Lion anawatumikia Mangush kwa mara ya kwanza. Finali anakosa penalty. Ni Dickson Kazi. Mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango. Dickson Job! What a penalty! Penalty ya pili anafunga Dickson Job. Musa George Mbisa. Penalty ya pili wanapata Young Africa. Amekuja kusaidiwa na pacha wake. Alimdeshi vizuri akamuuza Malkit. Anaanguka kushoto. Ngoma inakaa kulia. Mbili bila katika mikwaju ya penalty. Anapiga penalty sasa. Kiungo fundi Victor Akpan. Penalty safi kabisa. Anafunga penalty yake Victor Patrick Akpan. Mbili moja katika mikwaju ya penalty. Vizuri kabisa kwa hesabu safi. Naangalia kimo alichonacho na uwezo namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira. Akachagua sehemu sahihi na goalkeeper akaenda sehemu ambayo ni tofauti. Erite Ebeneza Makambo, penalty ya tatu. Erite Makambo! Nice penalty. Bisa anatupwa. Alipochagua kwenda katika penalty mbili siku alipochagua kwenda kwenye penalty ya tatu. Kuongozwa kwa bao moja. Na anapiga mkwaju wa penalty kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekase blame. Ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetumika. Nguwa 75. Huyu ni Rashid Mohamed Chambo. Super sub Rashid Mohamed Chambo. Anacheza mlinda mlango Jiji Diara. Spin protector. And the screen is protected again.